sadakta kabisa, ujambo na karibu. Kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya ameweza kuachia habari za kuweza kushtua Rais William Samoei Ruto baada ya kuweza kupatana na viongozi wote wa maeneo yote ya kaunti hapa nchini, akiwa na nia ya kuweza kupanga njama ya kuweza kuandamana hadi ikulu kuu ya Kenya kuweza kumtoa Rais William Samoei Ruto, jinsi walivyofanya wananchi wa taifa la Sri Lanka mwaka uliopita, mwaka 2022. Mnamo siku ya Jumamosi, gazeti la Daily Nation hapa nchini limeweza kuripoti kwamba kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya anatazamiwa kuweza kutoa ripoti kamili ya mwelekeo wa mass protest hapa nchini mnamo siku ya Alhamis, kuniradi, tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2023, baada ya makataa yake ya wiki mbili ya kuweza kumlazimisha Rais William Samoei Ruto kuweza kufungua servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, pamoja na kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini kuweza kukamilika. Odinga anatazamiwa kuweza kuongoza Wakenya ambao wameweza kulemewa na hali ngumu ya maisha hapa nchini kwenye maandamano hadi ikulu kuu kuanzia wiki ijayo, ili angalau Rais William Samoei Ruto aweze kuogopa na kuanza kuchapa kazi inavyohitajika na katiba ya Kenya. Bwana Odinga ameweza kukataa katakata marekebisho yanayofanyiwa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, tume ya IEBC, katika vipengele vinavyohusiana na uteuzi wa makamishna, huku Raila Odinga akisema kwamba hiyo ni njama ambayo Rais William Samoei Ruto ameweza kupanga ya kuweza kuiba kura za mwaka 2027. Hata hivyo, Rais William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wameweza kushikilia kwamba hawawezi kutishwa na vitisho vyake Raila Odinga, ambavyo vinaonekana kwamba anataka serikali ya nusu mkate, jinsi ambavyo aliweza kumtishia aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hapa nchini hayati Mwai Kibaki mwaka 2008, hadi Mwai Kibaki akaweza kuogopa na kuweza kumpea serikali ya nusu mkate. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi.